nothing incompetent. What? Tangita bae. Bae bae. Tangita bae. Bae bae. Tangita bae. Bae bae. Tangita bae. Bae bae. Kofia bae. Bae bae. Kofia bae. Bae bae. Kofia bae. Incompetence, not gender. We are fighting incompetence in Meru, not what? Gender. We love women, gender in Meru. We have example of mother come and they are really women that reach us. Yes. Kuwashukuru na muache kusema amevictimizwa. Jambo la mwisho, mtu anakuja kwa asubuhi kuomba pesa ya kwenda hospitali. Hawasi wakafika kwa gavana Kawaira. Kwa hivyo, mimi nataka kuomba. Amewaonga nayo, ndio amurundisha kwa ofisi. Na hiyo 60 million, tunataka kujua imetoka kwa akaunti gani. Hii tena tafadhali naomba Senate kesho. Tuondoleeni huyu mama kwa ofisi, ndio kazi yetu iendelee kufanyika Meru. Asante. Gavana Kawaira Mwangaza anasema ati anapigwa kwa sababu yeye ni mama. Nataka kuhimiza watu wa Kenya ama watu wa Kenya wote, niwaambie ya kwamba Kawaira hajapigwa kwa sababu yeye ni mama. Kawaira haya mambo amejitakia yeye mwenyewe. Hata tukiangalia kwa zile mikutano anaenda, ile kitu ya kwanza anaenda kufanya, anaanzia na matusi, anaanzia na sarakasi. Anasoma Biblia, na akisoma Biblia anafananisha how these elected members, anawafananisha na wanyama wa msitu. Tuseme ya kwamba tuko na, kwa mfano, tuko na mama kama Mother Kome. Ni mama, na ni mama mwenye ako na cheo yenye iko juu sana. Na apigwi kwa sababu yeye ni mama. Na niambia Wakenya ya kwamba tulichagua huyu mama tukijua ni mama. Si ati kuna watu wanatokea saa hii wanatuambia ni mama. Tulijua ni mama na tulitarajia ni mama mwenye atafanya kazi. Lakini kulingana na vile Kawaira, ni kama sarakasi ilikuwa ni kama drama. Kwa hivyo hatukuwa tunajua Kawaira ilikuwa kama ni drama. Kenya kama Meru imekuwa kama ni Afro cinema. Leo Kawaira anatokea, amevaa hii sauti, kesho yake akitokea anatoa vitu zingine. Tumechoka na si kama mama. Na tunajua venye tunakaa kama wamama wa Meru. Lazima hata mama akiwa mama akifika mahali, lazima ajiinamishe. Biblia inasema ya kwamba jiinamishe ndio uinuliwe. Sasa tunaona hii uongozi wa Kawaira imetuweka mashakani, na hata tunasikitika kama wamama. Kama mimi niko na maoni ya kusimama kiti, lakini ninaona ya kwamba Kawaira amenikata miguu. Hata sina nguvu ya kuja kusimama 2027 kwa sababu nimekuja kuona watu wa Meru hawatakuwa imani, hawatakuwa na imani tena na wamama wakisimama. Kwa hivyo naomba au watu wanatoka nje wakimpigania wakisema ni mama, kama ni umama anasimama na umama, wacha asimame kama mumama mwenye alikuwa anajua anaenda kusimamia kiti gani. This is not about a woman. Tunataka kusema kama mama. Wakati alituzi au MCA ni kama alitutusi zote. Ni kumaanisha ya kwamba wakati tunataka uongozi ama wakati tunataka kuingia mahali official, ni lazima tulale na wanaume ndiposa tupite hapo. Kwa hivyo nataka kusema kama mama, nimesimama kindete kusema ya kwamba Kawaira ana respect hata na wamama, na tumtetei kama wamama. Alitutuzi, na akumbuke vizuri sana wakati alituziana. Tumerundia yale mambo yote alisema, na ndiposa tunasema kwa sababu alitutuzi akasema lazima tukipata uongozi ama tukitaka uongozi tulale na wanaume. Kwa hivyo nataka kumwambia ya kwamba ulimi ni kitu kidogo sana, na ulimi inaweza kubomoa mlima. Tunataka kumwambia atumie ulimi wake ama afikiriange kwanza kabla hajaongea. Na hao wamama wanasimama kumtetea.
Akumbuke ni wale wa mama tu walitusiwa, wakiambiwa lazima walale wanaume ndio wapate cheo katika ofisi ama katika nomination. Tunaomba hata hiyo Senate. Senate tunaomba, kama wamama tumenyenyekea sana. Tafadhali msitake kupewa pesa na mtu yoyote. Kama mtu ana, tumeona hilka pilka zenye akonazo kwa hii county. Mala ako kwa Kalonzo, mala ako sijui kwa nani, kutafuta mtu ambaye atamtetea. Unajua, mzungu alisema, if a monkey is about to die, all the trees are slippery. Yeah. I want Kawaira to know this. Miti yote imeteleza mama Kawaira. Hile sasa alitushangaza ni kusema alipendea bwana yake ndevu. Hiyo ni matusi sana kwa wanawake wa Meru. Yeah. Sababu wanawake wengine wamechaguliwa kina Waigoro, hatuoni wakienda na bwana zao wakianza kuimba maneno. Siku ile ya rais akitoa hotuba yake hakutuambia maneno ya first lady yake. Alituambia vile inchi ya Kenya itaendelea mbele. Kawaira kuliko atuambia maneno ya Meru vile itaendelea mbele, anaanza kutuambia maneno ya bwana yake. Alimpendea ati ndevu sasa. Hiyo ni gavana ina gani hata nyinyi?